Hassan Juma. Makala kama kawaida ni alamareli zilizala viwanjani. Na mtuchukua taarifa kuu ambapo mchezaji mpya wa Sofapaka Roy Okal amesema kwamba yupo tayari kupambana na changamoto za kujiunga na timu mpya na kusaidia klabu yake mpya kushinda taji la ligi kuu nchini. Alizungumza na mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye. Roy Okal alijiunga na Sofapaka mwezi Agosti mwaka huu baada ya kuiwakilisha Mathare United kwa muda wa miaka mitatu. Okal alijiunga na kikosi cha kocha John Baraza, lengo lake likiwa ni kushinda taji ya ligi kuu KPL na pia kuinua viwango vya mchezo wake. Been there for 3 seasons. Na feel tu kwa a new challenge, yani because nimekaa there, unajua pia lazima accept challenge nyingine ndio grow as a player. Mm-hmm. So nili feel pia nimekaa Mathare sana. Then nika feel sasa maybe wacha ni look for a new challenge, ni team iko na players experience, then hiyo kwa kutaka kushinda ligi. I think hizo ndio zilinikutia sana, like hiyo kutaka kushinda ligi. Okal ambaye ni mchezaji wa zamani wa Ushuru FC anahisi kwamba amejiandaa vilivyo kupambana na changamoto za kuiwakilisha klabu ya Sofapaka. I achieve tu kwenye mataka, I think like sisemi ni wa player, ni players wabaya ama najua ni wazuri na wako experience pia, but mi pia niko focus na najua kenye nataka, so niko tu ready ku fight for your position. Kiungo huyu wakati anahisi kwamba hatochukua muda kupata uwiano na wachezaji wenza haswa baada ya kucheza dhidi ya wengi wao kwenye ligi. I think kuna time, so kujelin, I think it take long sana, because ni player pia na majua wengine tunacheza nao mtaa, so I think it take long sana kabla ni gel. Hamu ya Okal ya kufanya vyema inazidi, huku ari kubwa ikiwa ni kucheza barani Europa. Dream yangu pia ni kucheza outside the country, so in the next 1 or 2 seasons nataka nime make your move. So hiyo pia, yeah, I think ni stepping stone venye umesema tu hivyo. Unajua hapa Kenya kuna frustration, kuna ups and downs, kuna challenges ni mob. So like okay, naweza sema tu kimimi, naweza sema maybe nimekuwa late juu hizo some challenges a few years back, but naweza sema hivyo niko late kidogo, but still niko na time. Aidha anavizia sana kuichezea timu ya taifa Harambee Stars. Naam, kukinia kuna kwamba Ben Stanley Omondi, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya St. Peter's Mumias, ndiye mchezaji mwenye umri